Happy birthday guitar. How old are you now? Yaani leo nina raha sana nikiona mnazidi kuniwish. Happy birthday, na furaha sana. Nachukua fursa hii kuambia kwamba nawapenda bure. Mnaoni follow, msio follow, mnao like, msio like. Shururua mimi sijali rorosi lile. Lakini nawapenda sana kwa Mungu. Okay, leo it's my birthday yani. Nimezawa upya, nimetan. Fursa hii naichukua kuwashukuru ambao kama mmekuwa na mimi kwa hali na mali, kwa shida na raha, kwa dhiki, faraja, mmekuwa na mimi. Kuna watu ambao kama sitawataja majina, lakini Mungu atubariki sisi sote. Kuna watu kadhaa wamekuwa na mimi kwenye shida na raha, wananisupport kila pale mkamba nimekwama. Yani Mungu atubariki sisi sote, na inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe mbali, Mwenyezi Mungu atimize malengo yetu, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ambaye hajaolewa apate mume mwema, ambaye hajaoa apate mke, yani kila la kheri jamani. Nawapenda sana, happy birthday to be inshallah. Nimefunga siweki video TikTok paka tarehe mbili Januari. TikTok nachukua break. Kwaherini.